Kitu nataka kuambia VC wa JKUAT, hiyo siku tusikupate shule. Asitishi mtu, lakini hiyo siku tusikupate shule. Hiyo siku usifunge gate. Jo mimi sikuji na gate, naingia shule na chopa. Yeah. Naingia shule na chopa. So dio, close all the gates, close all the gates. Mimi ni kuangani bana. I'm in the skies of JKUAT, naingia. Point number 2.